miawe kwekwenye kwa la mtoto Nasla Lashbi Mvungi kuwekwa katika boksi kwa muda wa miaka 4. Kwa ulemavu kuulizwa ukamkuta mtu yoyote yule au kazaliwa nao au kapata ukubwani. Watu wapo na viungo vyao vimeenea na wasomi wanashinda kupata kazi. Ulemavu hivyo unapoteza hizo hela, si bora hivyo. Sema mume wangu tumsaidie. Wewe sinaongea na nani kwamba kunywa chai? Eh? Wewe. Nani kwamba kunywa chai na kuuliza? Mimi nitakuua wewe. Hivyo maisha yetu sasa hivi unayaona. Hebu. Kile unafanya mtafikiri watu wa mwanamke au mzaa. Hebu friend huko. Pole sana. Shenzi mkubwa. Vipi yawe kwenye kwa.